Fatuma na miaka 60 na najukuu watatu. Kazi yangu mimi ni kulima na nimefiwa na mume, huu ni mwaka wa 15. Kama hivyo mimi mazingira yangu ni magumu, naweza nikaamka asubuhi na jukuu zangu hawa sijui kitu cha kwangu, yule anaweza kanisaidia akanipa hayachukua ukale na jukuu zangu. Siku nyingine inafikia hata sina hata riziki. Nashukuru kutokea huu msaada. Mimi kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kama hivi leo nimepata nyama bani, nashukuru kama hivi tunapata nyama tunakula. Natoa shukrani kwa misaada yenu. Beşir Derneği, bir hisse iyiliğe vesile.